Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe. Kwa sababu nguru kimficha, watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi. Lakini ukimweka wazi, kila mtu atashangaa, nguru huyo achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keito Kai. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you. Na hili sitokuangusha. Ni wote wawili mtakuwa mnaripoti kutoka kwangu. Na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Kama unaona unajisikii vizuri, ni bora hata ukaenda nyumbani ukapumzike. Hivi vipimbe viwili hivi. Ah, ndio mmefanya mchezo mzima huu. Wewe ndio umeposti zile habari kuhusu Reni. Ndio. Yaani hata mimi nikiona kuangalia maiko hivi, yaani nikikumbuka toka umevamiwa umegongwa mangumi. Yaani kwamba kile unachokiongea waga najisi kama niko ndotoni. David, nilikuwa naomba uachane na wewe. Sababu wewe na Wema hamna future. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Mungu pekee ndo anaweza kujua future ya mtu. Na hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza kujua nini ambacho mbele kinaweza kutokea kati ya mzazi au mtu yoyote yule. Halafu nikwambie kitu kimoja mama Wema. Shangazi amenifundisha vitu vingi sana. Kumsikiliza mtu na nini moyo wangu jinsi unavyotaka. Kwa hiyo mtu yoyote hawezi kujua safari yetu mimi na Wema itaishia wapi zaidi ya Mungu pekee. Shangazi yako yupi? Mama yako alikulea peke yako kwa uangalifu. Sikujua kama yatatokea haya. Mama Wema, usinisi kijana ambaye ni mtovu wa nidhamu. Unajuana naye muda mrefu sana Alice. Naomba nikuulize kitu. Kuna pacha mwingine zaidi ya mimi? Sifahamu. Usinifiche. Sifahamu kitu. Nakuuliza tena. Wewe unaweza kujua kwamba sisi tumezaliwa mapacha? Mimi sifahamu kitu. Muulize mama yako. Kimemtokea nini? Na yuko wapi kwa sasa? Sifahamu David. Nimekuambia muulize mama yako. Hivi kwani zile dawa ulizomnunulia au zimekwisha? Mume wangu anazidi ya siku mbili sasa tangu amalize dawa. Lakini baada ya kupata afadhali hali ndio inazidi kuwa mbaya. Edna, kwani ni nini hasa kinakusumbua? Au wapi panauma? Niambie mimi baba yako. Basi. Usiongee kitu. Utapona tu.
David, ni tatizo. Hapana, hakuna tatizo. Mbona unaonekana kama una matatizo? Mama Edna, hebu achana na hayo mambo. Usilie tafadhali. Kwani kila unapolia wewe basi ujue kwamba unamnyongonyesha yule mtu. Ndio matatizo yanazidi kabisa. Mtoto wako kwenye mmoja tu, mmoja tu. Mke wangu. Nabaki na nani wewe? Mtoto mmoja tu. Mke wangu. Acha. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nakuahidi kwamba mtoto wetu atapona. Kila siku nasema hivyo, kila kitu kitakuwa sawa. Mtoto wangu kinazidi kuwa mbaya. Nilikwambia nimeenda hospitali. Ukanazidisha mbele za malaria kama aliyevua na umwe malaria vile. Tatizo lako wewe ni kujisahaulisha. Kwa hata mimi pia huyo Edna ni mtoto wangu wa pekee. Nami pia ninaumia na nina uchungu kama unavyoumia wewe. Na ninaweza hata nikakuzidi wewe. Sasa ni kuahidi tu kitu kimoja kwamba nitafanya kitu chochote hata kama dunia itageuka. Mbingu kuwa ardhi, ardhi kuwa mbingu, mbichi kuwa mbivu na tamu kuwa chungu, lakini lazima nihakikishe kwamba mtoto wetu anapona. Jikaze mama, jikaze mke wangu. Mtoto wangu mimi, nina wangu, nina wangu mimi, kimempata nini? Karibu. Ingia. Oh, Chuma. Karibu kijana wangu. Asante. Shikamoo. Marahaba. Shikamoo mama. Marahaba Chuma, ujambo? Sijambo. Karibu kae Chuma. Ka. Vipi mgonjwa anaendeleaje? Mbona umekuwa mtu wa siri nyingi? Eh? Yaani nikikutazama tu na kuona kabisa una matatizo lakini unanificha. Mapenzi ni kuaminiana. Kama kweli unanipenda, utanishirikisha kwenye matatizo yako yote yanayokukabili. Na uniambie ni tatizo. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Ila kwa sasa hivi naomba univumilie. Ila muda ukifika nitakwambia kinachonisi. Sawa. Basi tujiandae tuondoke. Chuma. Nashukuru umekuja wakati sahihi kabisa kijana wangu. Nisubiri nakuja. Edna. Unaendeleaje?
Sawa. Tenda kumuita sawa. Chuma, tuondoke. Habari za asubuhi, Junior. Nzuri tu, dada. Shikamoo. Marahaba. David yuko wapi? David hajalala hapa nyumbani. Tena? Si unamjua mwenye akiamua la kwake basi anafanya. Okay, basi mimi natangulia ofisini. Aupati chai? Asante. Natoka. Mume wangu, mbona kama uko sawa? Una tatizo gani? Wema kwa wapi? Kaenda kwa rafiki yake. Kwa hiyo sasa hivi ameshakuwa mtu mzima kiasi kwamba anaweza akatoka, akaenda sehemu, akalala, akafanya chochote anachokitaka na akarudi mundani anavyotaka yeye. Mume wangu, si ameniaga anaenda kwa rafiki yake. Kwani shida iko wapi? Kwa anavolala nje kwa kuna shida? Unajua anafanya nini huko anapolala? Mimi naona kama hamna tatizo kwa sababu kaenda kwa rafiki yake. Unaona hamna tatizo kwa sababu unashirikiana naye na unajua vitu anavyofanya. Hey, baba wema. Mtoto analala nje unasema hakuna tatizo? Umeona wapi wewe? Ni kweli mume wangu. Sasa ni hivi, ni hivi. Kuanzia leo mwambie kabisa achukue vitu vyake aende huko anapolala. Mimi sitaki kumuona katika nyumba yangu. Hauko sahihi mume wangu. Yule ni mtoto wetu. Huwezi ukamfukuza hivyo kama kuku aende mtaani akatangetange Kevin. Si ndio ameanza? Si ndio tunatakiwa tukae na mtoto chini tuongee naye, lakini sio kumfukuza nyumbani baba wema. Unakaa unaongea naye nini sasa hivi? Kama anaweza kutoka hapa na akaenda huko akalala, unakaa unaongea naye nini? Hamna mume wangu, kaa tukae naye chini mtoto tuongee naye. Sasa utakapomfukuza wewe nafikiri utapata nini wewe kama mzazi? Mtu yeye hapa ndani sasa kumekuwa kama dangulo. Kila mtu anaweza kaingia, anatoka, anaingia, anatoka, anafanya vile anavyotaka yeye. Basi mume wangu, sinakwambia kama nitaongea naye. Mume wangu, afu nilikuwa naomba niende kutafuta kazi. Si unajua miaka 15 mimi niko kitandani. Kazi gani? Niyote cha nitafanya. Acha tu. Okay, sawa mume wangu, kazi njema. Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keito Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja.